Kwani tunakaza tukaze mwezi. Endelee. Ili nipate kulishika lile. Ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake. Ambalo kwa ajili ya hilo nimeshikwa na Kristo. Nimeshikwa na Kristo. Yes. Yesu alikushikia nini? Yesu amekuokolea nini? Kula mandazi. Kula baraka. Yesu alikuokolea nini? Kani Yesu amekuokoa? Yesu amekushika. Kwa nini? Ujui? Kuvaa nguo. Amen. Yesu mwingine anakuja kanisani akipata nguo mpya. Mimi hata ukivaa nguo 20 unibabaishi. Mimi nina nguo mpya kila siku inapoitwa leo, ni maisha ya wokovu. Hayo yawe ni maisha yako mapya. Liwe ni vazi lako jipya.